kuna khutba, kuna mawaidha na kuna darsa. Hili langu leo ni darsa, sio mawaidha. Itaniwa radhi kidogo, manake tumebadilisha mfumo. Darsa linapokuwa kama darsa, shekhe haongei kama runinga au redio. Maana runinga ndio inakaga hapo, unaangalia unaondoka, maanake huna hata kufanya hivi. Au redio, tutabadilishana mawazo. Wakati mwingine si mbaya kama utanikata kuniambia shekhe, hapo sijaelewa vizuri, hii nisaidie kidogo. Ili ni darsa. Shekhe aliinua, aliuliza kwamba walikwisha wao ni wangapi. Imeonekana kama takriban nusu na robo nzima ndani ya msikiti wamekwisha wao. Na hawa walikwisha wao, wengi wetu tulishaoza, si ndio? Tuna watoto wetu wameshaolewa, tuna dada zetu wameolewa, shangazi zetu wameolewa, na sisi hawa ndio tumeshawaoza. Waislamu, kumbe kuna umuhimu wa kujua jambo hili ambalo sisi huwa tunaliingia ndani yake. Imekuwa tu kwamba mtu yeye ameshaoa, amemaliza, kaoza, kamaliza. Nataka walimu wanisamee, watoe wapandishi mikono yao, lakini mnisaidie. Waislamu, ndoa ina nguzo, ina sharti, ina sunna. Lakini makusudio yangu katika muhadhara wangu huwa leo, au darsa langu hili la leo, nataka nizungumzie sharti. Lakini kabla ya kuzungumzia sharti, nitapita haraka haraka nianze kule kwenye nguzo, kwa sababu tulishapita katika misikiti ingine, ili tufahamu zaidi. Waislamu, nani anayefahamu nguzo za ndoa? Hey, kazi ipo. Shauri. Hao unaona bwana mashekhe, mambo mengi hamtuelezi, unafikiri mtayajuaje kama hamkukaa hapo? Kumbe niseme alhamdulillah. Leo Mungu amekujalia na amekubariki kuwa miongoni mwa watu ambao tuko pamoja. Unakwenda kuzijua nguzo za ndoa. Unakwenda kuzijua sharti za ndoa. Na ndio kwa maana mna vingi tunavyoharibu huko ndani ya ndoa pasina kujua kama tumeharibu. Waislamu, ninakumbuka muhadhara huu niliutoa nyumbani, na hasa tulipofikia katika sharti za ndoa, au wakati nilipozungumzia talaka, nikaiongelea talaka. Hamwezi amini, msikiti mzima walikutikana wenye wako na wake ni wawili. Watu wote wanaishi na wanawake wasiokuwa wakwao. Nasemeni niongelee talaka hapa, mtatoka mnakwenda kusema mama watoto, nenda kwanza nyumbani tukasuluhishe hii ndoa. Kwa hiyo nini? Kwa sababu watu tumekuwa mbali sana na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani sisi tunatosheka kwamba tuswali tuondoke. Hatutaki kujua kile ambacho tunachotekeleza. Je, msingi wake, nguzo zake, nitaziharibu vipi, nitazitengeneza vipi? Kwa haraka haraka, niulize tena pia. Ndoa ina hukumu? Tena mnijibu, Islamu mnaniumiza, bora ushindwe lakini unijibu. Nataka mtu ashindwe lakini anijibu. Waislamu, ndoa ni wajibu? Ni sunna? Ni ruhusa? Nani atanisaidia? Si uhuni huu. Nikose hata mtu mmoja basi abatishe. Naam, shekhe wangu. Shekhe wangu anasema ndoa ni sunna. Mashallah, barakallahu fiki.
Acha nije ngambo hii. Bahatisha basi. Shekhe simtaki. Naam. Ndugu yangu mwingine anasema ndoa ni wajibu. Basi katikati kule masharti malizini. Naam Sheikh. Masha Allah. Sheikh anasema ndoa ni sunnatu al-muakkada, maraki sunna yenye mkazo. Wallahi kwa kweli nishukuru. Na hii waislamu kwamba tumshukuru Mungu tunapokuwa katika madarasa ndio tunakuwa. Na hili nakwambia Sheikh, hili waumini wengi hawalifahamu, hawalijui. Na hata utakapowakuta vijiweni wana kila mtu anasema hivi hivi, mmoja ni wajibu, ni sunnatu muakkada, ni sunna ya kawaida. Yaani sisi tunaoa tu lakini hatujui hata hukumu ya kile ambacho tumeingia ndani yake. Ndoa kwa haraka haraka nizungumze kwamba ndoa haina hukumu maalumu. Tuko pamoja? Ndoa hukumu yake iko kwa mtu na mtu. Bimana mzee hapa, ndoa kwa kuoa kwake inaweza kuwa ni wajibu. Lakini mimi kuoa kwangu ikawa sio wajibu, ni sunna. Na huyu kuoa kwake sio wajibu wala sio sunna. Hii ndio hukumu ya ndoa, iko hivi kwa haraka haraka. Yaani ndoa ni wajibu kwa mtu ambaye yuko na matamanio, yuko na shahwa, alafu ana uwezo wa kuoa. Tatu, hana ya maraki, hawezi kuyadhibiti matamanio yake. Bimana akija Amina anapitua, Mwanaidi anapitua, Mwajuma anapitua, Sikujua anapitua, Kabioni anapitua, what? 20. Maki hana kiziwizi, hawezi kabisa kujiziwia. Ewa na huyu tunasema baba, sasa kuoa kwa kuwewe ni wajibu. Ni lazima, usipooa unapata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri mmenielewa. Manake ni wajibu kwa mtu ambaye yeye ana shahwa, ana uwezo wa kuoa na pakumweka mwanamke, anachakumlisha mwanamke, anachakumvisha mwanamke, lakini pia hana uwezo wa kuzidhibiti zile shahwa zake. Kwa hiyo yeye kwake kuoa ni wajibu. Mtu wa pili ni mtu ambaye yeye sasa kwake sio wajibu, ni sunna. Ni mtu ambaye yuko na uwezo, anapakumweka mwanamke, anachakumlisha mwanamke na ana shahwa, lakini anaweza akazidhibiti shahwa zake. Lakini pamoja na hivyo anakuwa yuko na kitu ambacho labda kinamziwia kwa wakati ule, kwamba ninapendelea kufikia level hii au nina malengo fulani alafu ndio nitaoa. Wanafunzi, nataka nimalize masomo yangu ndio nioe. Kadhalika kuna mtu ambaye anasema mimi nataka nijenge nyumba yangu mpaka itakapoisha ile ndio nioe. Mwingine anasema hapana, mimi nataka nimiliki gari afu ndio nioe. Lakini huyo ana ruhusa yake hiyo, ambayo kuoa kwake ni sunna, sio lazima. Kadhalika ni mubahu na ni ruhusa kwa mtu ambaye, ndugu zangu, yeye manake ule mtu ambaye tunasema ni katika lugha ya Kiarabu tunasema ininu. Japokuwa sisi tunamuita khanithi, lakini khanithi sio maana hiyo. Na hili niko nalikosoa sana. Leo mtu akiwa ni jongo apande mtungi, sijui nimeeleweka? Manake jongo hapande mtungi. Huu tunamuitaga khanithi, lakini sio khanithi. Katika lugha ya Kiarabu anaitwa ininu. Manake ni mtu ambaye ana chombo kisichokuwa na kazi, kimekaa tu hapo, hakina kazi yoyote. Huyu pia ana ruhusa, ni ruhusa kwake kuoa. Mtu anashtuka, Sheikh huyu tena anaoa kwa nini? Atahitaji, kuna mtu anaweza kuhitaji kulala na mwenzake, wa kumpikia, wa kuongea naye. Na mzee kongwe, msimone mzee kongwe anaoa mkashtuka. Kwa sababu mzee kongwe anaweza kuwa hana nguvu, lakini pia naye ana haja ya kusaidiwa. Hayo ni haraka haraka anayapitia, kwa sababu tulishayapitia katika misikiti mingine na mitandao ndio hii hii ambayo iko inayapeleka ili tufike katika malengo. Nyie tumekuja kuongea nanyi sharti za sala. Labda mtu atakapotaka kuuliza huko tutalipanua zaidi. Alafu tunaingia sasa kitengo cha kusema
Tunaingia katika nguzo sasa za ndoa, nguzo za ndoa. Upande huu nani atanyosha mkono akaniambia nguzo za ndoa ni ngapi? Moja, mbili, tatu. Swata katikati, nguzo za ndoa. Kumbe tuna haja ya kufundisha, mashallah. Moja. Naam, Sheikh wangu. Naam. Naam, Sheikh anasema nguzo ya kwanza ya ndoa uwe Muislamu. Barakallahu fiki. Naam. Ndoa ya pili, nguzo ya pili. Ya pili katika nguzo za ndoa uwe na akili timamu. Barakallahu fiki. Naam. Au moja umeisahau kidogo? Awe hapana, wewe sikutaki. Mwingine? Naam, Sheikh. Masha Allah, barakallahu fik. Nguzo za ndoa ziko tano. Naam. Ya kwanza mke, mume, wali, tamko na mashahidi. Masha Allah. Tumalizie na ngambo hii. Kwanza mtu wa kwanza, barakallahu fihi, amejitahidi kadiri alivyojitahidi. Mwenyezi Mungu amlipe kila kheri. Na mtu wa pili katika kusema kwamba, tukisema tutoe mapointi kwamba 100 kwenye 100 nitakupa 20 kwa sababu umechanga changa, maanake umo umo umeweka nguzo na sharti yote umevichanga changa. Naam. Waislamu, kwanza tuelewe nguzo ni nini. Ni hizi mnazoziona ndio nguzo hizi. Kwa maana kwanza tukivunja hii, bila shaka msikiti unakaa katika hali ya mashaka mashaka. Japokuwa tutakuwa tumebaki na zingine, lakini kwa kuwa engineer ameshatupangia kwamba hii itasimamishwa na nguzo 8 au 10 au tuseme, ukisema huko kuna 5 tunahesabu hapa mna nguzo 20 takriban au 30. Pamoja na hivyo, pakikosa tu moja katika zile nguzo, tayari tumeshaleta ubovu katika msikiti. Sasa hiyo ndio nguzo, na ndio kwa maana kama hazikukamilika hizo, mnaleta ubovu katika masala zima, katika swala zima la ndoa. Kwa hiyo Waislamu tunaifanya, tuna nguzo tatu za ndoa, nguzo tatu. Maana hizi nguzo tatu pakikosa moja, hiyo ndoa hamna. Na kuna wakati wewe unaona umeitekeleza, kumbe haukuitekeleza. Nini pasina kufanya nini? Kujua. Nguzo ya kwanza tunasema ni azzaujani khaliyani min almawani'. Nguzo ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mume, yani yule anayeoa na mwenye kuolewa, hawana vizingiti vinavyoweza kuwazuia kuoana. Ili nani analichunguzaga? Ukishapata mwanamke tayari unakwenda unaoa, lakini hii nguzo ya kwanza, hakikisha umemchunguza yule unayekwenda kumuoa. Je, hawezi kuwa ana kizingiti kinachoweza kukuzuia wewe kumuoa? Mwanamume hawezi kuwa na kizingiti ambacho kinachomzuia yeye kumuoa yule binti? Ndio. Bilmithali yatobihu almaqal. Ndugu zangu, tuchukue mfano kwa upande wa mwanamume. Mtu anaweza kujiuliza, kwani mimi mwanamume anaweza kuwa na kizingiti gani cha kutoweza kuoa? Mfano, huyu mwanamume tunamjua kwamba ana wake wanne, alafu akaja kuchumbia kwetu. Kizingiti sio kizingiti? Kwa hiyo tukija kugundua kwamba tumeshampa mke, tukamkuta kwamba yule jamaa ana wake wanne, kumbe katika wale wake wanne alimuacha mmoja, alivyomuacha mmoja, lakini huyu mmoja sawa, amebaki na wangapi? Lakini huyu mmoja bado akingaliki katika eda yake ya talaka, kwa sababu mwanamke anapokuwa bado yuko yeye ni katika eda ya talaka, bado ni mke. Kwa sababu hichi mkifahamu, ndio kama vile mfano mwanamke anaweza kuwa ameachika akawa yumo ndani ya eda ya talaka, ameshafanya miezi yake mingapi? 3, labda miezi yake miwili na nusu,
anabakiza nusu amalize eda yake, la samaha Allah, mume anafika anakufa, eda ile ya talaka inakufa, anafika anaanza eda ya kufa. Leo nafika alishaniacha, aliniacha mwezi uliopita. Au kingaliki wewe ni mtalaka na talaka bado, mwanamke kupewa talaka ambazo bado zikingaliki ni mbili, bado akingaliki anaweza kareje. Tumekubaliana kwamba hicho ni kizingiti, kwamba huyu jamani kweli alimwacha Amina, lakini alimwacha Amina ni juzi tu. Amina ndio bado kamaliza eda yake ya mwezi mmoja, bado miezi miwili takriban au hedhi mbili. Kumbe bado huyu jamaa, manake kwa wakati huo hajaruhusiwa kufanya nini, kuoa, mpaka tutakapohakikisha yule mwanamke eda yake imekwisha, amebaki na wangapi? Watatu. Kizingiti kingine, anataka kumuoa yule dada, imekuja kugundulika maskini alinyonya ziwa la mama yake. Sio kizingiti hicho? Wamenyonya kama akafanya akanyonya mara tano mpaka mara kumi. Kwa hiyo hiyo ni mfano tu mdogo, niende haraka haraka. Haya mwanamke, hivyo hivyo leo kuna shida ambayo ipo. Watu tunaoa sana wake za watu. Kisa tu kwamba mume na mke waligombanaga, wakafanya zaidi ya miaka mitano mpaka sita, hakuna mazungumzo wala kusaidizana, basi mwanamke tayari kishajipa talaka, ati tayari amenizira, alishagaoa, hatusemeshanagi. Mwanamke anajipa talaka, wewe unakwenda kuona kuna kuoa mke ambaye hajapewa nini? Talaka. Kwa hiyo tutakwambia kwamba ndugu yangu, hapana. Huyo mwanamke sawa, jamaa kama ana miaka sita hamsemeshi, ana miaka sita hamhudumii, bado ni mume wake. Kumbe jambo hilo lazima lirudi kwa mashehe, waliangalie, je, kwa nini yule bwana hataki kumpa yule mama talaka? Huenda yule mama ni almar'atun nashiz, ni mwanamke muovu, yeye ndiye ambaye aliyetoka kwa vurugu zake, akaamua kutoka pasina kupewa nini? Kupewa ruhusa. Kwa bado yule mwanamke ana kiziwizi, huwezi kumuoa. Ni vingi sana, lakini kwa haraka haraka twende tu kuonekana kwamba tuhakikishe Waislamu tunapotaka kuoa, hayo yote huwa tunayachunguza. Si ndio zile shida zinakuja kutoka baadaye, mtu anakuja kudai, hivi shekhe kweli kuna dalili gani ya mtu kumuoa mke wa mtu? Ah, vipi? Sijampa yule mwanamke talaka. Kwa hiyo hicho ni kiziwizi. Hiyo ni nguzo ya kwanza kuhakikisha kwamba, eleweni kwa Kiswahili kichepesi kwamba nguzo ya kwanza ni kuhakikisha kuwa muoaji na muolewaji hawana vizingiti vinavyoweza kuwazuia kufanya nini? Kuweza kuoana. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Na nguzo ya pili, al-ijab, wa huwa lafdhu sadiru min al-wali au man yaqumu maqamahu. Al-ijab ni lile neno lile anasema yule mwenye kumuoza mwanamke, yule ambaye anafanya nini, anakupa sasa mke, baba njoo upige magoti hapa nikupe mke. Baba anakuja anapiga magoti, lile neno analolitamka wali, basi hilo ndio neno ambalo tunasema kwamba ni nguzo ya pili. Kwa wale wenzangu ambao ni wanafunzi wenzangu kwa lugha ya Kiarabu, nguzo ya kwanza azaujani khaliani min almawani, nguzo ya pili alijab. Makeni asani huwa lafu asadiru min alwali au man yaqumu maqamahu. Alijab ni lile neno ambalo analotamka yule ambaye anayekuja kukuoza. Waislamu, darasa ile amona kama ni muhimu. Ni lile neno ambalo anaitamka yule ambaye anayekuja kukuoza. Lile manake kila sheria ililiwekea kwamba ni neno gani. Pia kuna baadhi ya majimbo au makabila, na wao wanaweza kuwa na kauli wanayoweza kufanya nini, kuiongea kwamba hii ndio tumeamua kuiongea kama kauli inayotuonesha kwamba tumefanya nini, tumeozeshana. Lile neno ambalo bwana Amisi bin, mimi Amisi bin Chuma nimekuoza binti yangu Amina, je, umekubali? Na sio lazima kuweka lile neno kwa mahari mliokubaliana. Sio lazima hilo neno. Nimekuoza binti yangu, je, umekubali? Hilo neno ndio nguzo ya pili. Sasa Waislamu, nataka tukosoe hili neno penye watu wanalikoseaka. Moja kwa mtu ambaye anaoza sasa, anampa mtu mke. Unakutana kwamba wewe uko na mabinti wangapi? Mabinti sita. Au mabinti wangapi? Watatu.
wallahi wa islam, yoyote ambaye anataka kuenda kalikosoa ili neno lisirudie katika ulimi wake. Unamuoza mtu, unamwambia mimi Juma bin Khamis nimekuoza binti yangu, umekubali? Waislamu, hili neno lina hatari kubwa sana usipoliangalia. Ukiwa na mabinti watatu kisha ukamwambia yule mwenye kuoa kwamba mimi fulani bin fulani nimekuoza binti yangu, maana yake unamwambia nenda kachague unayemtaka katika wale watatu, kwa sababu umesema binti yangu, ndiyo nimekubali. Kwa kumbe kuna haja ya kutamka jina la yule unayekwenda kumuoza. Labda uwe na binti mmoja tu peke yake ndio unaweza kusema binti yangu, lakini ukishakuwa una wawili mpaka watatu, kuna ulazima wa wewe kutamka na kusema ya kwamba nimekuoza binti yangu Maimuna, nimekuoza binti yangu Sikujua, nimekuoza binti yangu Mwajuma, nimekuoza binti yangu Chausiku, nimekuoza binti yangu Kabione. Yani wataje majina, na inawezekana kwamba hautaweza kuwataja majina, labda hupendi mabinti zako wasikilike majina mbele ya watu. Pia sheria inasema nimekuoza yule mweupe mweupe, nimekuoza yule mwembamba mwembamba, nimekuoza yule wanyama nyama, mwambie ajoani lile bonge lile ndio nilipewa, nikale mti ule mti ndio nilipewa, taja ingalau sifa. Kwa hiyo ili neno kuweni makini, mtaje jina, na yule atasema tu kwamba mimi fulani bin fulani nimekubali, sio aseme tu nimekubali, na yaseme nimekubali kumuoa Maimuna bin Khamis, nimekubali kumuoa Maimuna bin Khamis, ndio anatamka haya. Sasa tunakuja kwenye kimbembe. Sasa hapa kuna wale ndugu zetu ambao wako Ufaransa, wako Uingereza, labda yuko Burundi, yuko Uganda, yuko Kenya. Yeye alitoa tu mahari kisha akasema kwamba bana, mimi ninamchagua mdogo wangu Hamisi ndio aenda kufanya nini, akaniwakilisha akanioeye. Na hili kwa sababu limekuwa kama vile sugu, limeharibu ndoa nyingi, mpaka tumeamua kusema ni bora zaidi, kwa sababu tayari wazungu wamekushatuletea teknolojia ya kwamba yule mwenye kuoa kule Ulaya unamuona kabisa, unamkabidhi mke wake mwenyewe, ndio vizuri. Sasa unakutana huyu baba ambaye Hamisi ambaye kawakilishwa, mwenye kuoa kule ni Musa. Kwanza hiyo siku anakwenda saluni asubuhi, ndoa itakuwa saa 7. Ndugu yangu, unakwenda saluni kufanya nini? Wewe ndio baba harusi, wewe ndio harusi. Anakuja hitosha, anakuja na vimba, kawakilishwa huyo. Kawakilishwa anakuja na vimba na joo, kuna ngono na vaga joo, utasema sijui ni watu wa mjini huko, sijui vipi zinavaliwa kimaajabu maajabu. Anakuja na vimba, kwanza anatuchelewesha. Alafu sasa hawa MC hawa, kwa hiyo baba harusi anaingia, usio baba harusi shekhe. Baba harusi aingie, sema aliyewakilishwa na harusi ndo anaingia. Sasa inatokea sasa, kwa hiyo tunamkaribisha baba harusi, unamuita tena baba harusi. Ona giso kwa na haribu MC. Kawakilishwa huyo, wakati wa kuja kupewa mke anapiga magoti sasa. Mzee Hamisi, huyu jamaa hapa ni Musa, anayeoa ni nani? Haruna. Mzee Hamisi unasikia? Mimi Mzee Hamisi bin fulani ni Haruna. Mimi Hamisi bin fulani nimekuoza, sikia anamuoza Haruna. Je, Haruna akisema ndiyo mke ni wa nani? Hiyo sahihi kweli? Haruna akisema ndiyo mke ni wake, mahali amepewa anapewa na mke. Sasa maskini ya Mungu, Haruna kishapewa mke, mnapeleka mke kwingine. Kwa tamka ukisema Bwana Musa, Bwana Musa, mimi Juma bin Hamisi ninamuoza binti yangu Haruna. Huyu mwenye uko naye hapa ni Musa, lakini unamwambia Musa kwamba mimi namuoza nani? Haruna binti yangu. Njoo unasema Haruna kakubali. Leo namuuliza huyu ndo amekubali aje? Mnaelewa haya makosa ndugu zangu? Amekubali ndio asema ndio kakubali. Amekubali kakubali. Ndio kisi inakuaga hivyo. Billahi alaikum. Ndio kisi inakuaga. Basi mmeshapeleka wake za watu kwingine. Rudieni hizi ndio. Anacheka. Alishapana wengi tu kwa njia kama hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini katika hili neno ambalo la kumkabidhi nani? Mke. Kuna ile alqabul. Kule kukubali, ndio nimekubali, alqabul nimekubali. Nimekubali ni neno ambalo linatoka kwa yule ambaye anaeoa au yule ambaye aliyekuja nafasi ya yule ambaye anaeoa. Ndio nguzo hizo, ndio nguzo tatu.
Waislamu zisipokamilika na kufanywa kama ilivyo, hilo hiyo ndoa ni batil. Sasa kwa hiyo tumeshaelewa nguzo za ndoa, kwa haraka haraka tunakwenda katika sharti. Waislamu, kuna kitu tufahamu na kuelewa. Sharti, baada ya kuwa tumeshajua maana ya nguzo, sharti maana yake ni maana, ni maana hauwezi kama kabla haujatimiza kitu hicho, maana yake hata hicho kitu, hata hicho kitu akipo. Yaani kama maana yake kile kitu kukosekana kwake, kukosekana kwake, basi na hata na kile kinachokusudiwa hukosekana. Mmesikia maana ya sharti? Maana sharti maana yake ni hivi kwa Kiswahili. Ni kitu ambacho kukosekana kwake, basi na kile kinacholengwa kinakosekana. Mfano, kukosekana kwa udhu hakuna nini? Kukosekana kwa wakati hakuna nini? Mtu anapokuwa uchi hakuna nini? Make ndo maana yake ya kwamba ni kini, maana yake kukosekana kwake kwa hicho kitu, make hata kile kinachokusudiwa hakipo. Ila mpaka kile kitakachokuwa kimepatikana. Hapa sasa tunaingia katika sharti, ambao ndio madhumuni ya darasa langu. Nilitaka tu niliunge ili mpate faida ya vyote, lakini ilikuwa tu nizungumzie sharti peke yake. Sharti ziko nne. Sharti ziko nne. Maana hauwezi kuoa, haiwezi kuwa ndoa kabla bado hivi vitu vinne havijakamilika. Lazima vikamilike. Na kama havijakamilika, hata kuingia katika ndoa wewe hupaswi kuingia katika ndoa. Jambo la kwanza, ta'yinu az-zawjayn. Ta'yinu az-zawjayn. Manake kuwalenga, kuwalenga na kuwepo kwa mwenye kuoa na mwenye kuolewa. Yaani tuhakikishe kwamba mwenye kuoa yupo tunamjua, na mwenye kuolewa yupo. Na hapa kuna kuja tatizo la baadhi ya dada zetu ambao wameokota okota wanaume kutoka sehemu za nje huko. Baba tu anakuja kuambiwa ni Juma, baba hamjui ni Juma gani, ni Juma wa wapi, baba tumeshakubaliana atatuma mahari. Na wazee wallahi hana shida kabisa, anapokea mahari, hamjui huyo Juma ni familia gani. Subhanallah. Hakikisha unamjua yule ambaye unayetaka kumuoza binti yako. Uhakikishe. Japokuwa hivi vitu vya kileo vipo, apige basi hata simu, video call, umuone, umpe, umuulize maswali mbalimbali. Yaani maana yake mke na mume wahakikike kama wapo. Hiyo ndio sharti. Hauwezi kumuoza binti haujui nani anayeolewa naye. Wala hauwezi kumuoza kijana haujui nani anayemwoa. Kisha sharti ya pili, ridahuma. Kuridhika kwa wote wawili. Tuhakikishe kwamba yule mtoto mwanamke ambaye anayekuja kuolewa kamridhia yule, wameridhiana. Na katika kuridhiana lazima kuwe na sababu ya kuonana, waonane. Wafanye nini? Waonane. Mwanaume atakapomchumbia binti, basi anaweza kuwa na viegezo fulani ambavyo anavyovihitaji kwa yule binti, na anavitaka avijue. Hii sheria imeruhusu, sio kama ile kwamba sasa shekhe tumeambiwa tuchunguzane. Mtamchunguza vipi? Tash tash tunasema. Pere zilimaliza ngozi. Wewe unaona tuka sura kamenyoka, ndio pale mtu ameoana siku mbili ndio imeharibika. Yesu aliona kasura, baada kuona kasura huku hali ngumu. Haya, miongoni mwa mambo ambayo lazima muwe mnawachunguza mabinti mnayokwenda kuolewa, hata mabinti mnaoa watu wachunguzani, hawafanyi nini vurugu kwenda mbele. Inabidi unamwambia nenda kamchunguze na harufu ya kinywa, afanya tena shangazi, mwambie afanye meno yake. Kuna mwenye anakuona meno vimeotiana visita visita. Achekagi mbele tu. Yana cheka. Nini na meno viliotiana utesa na kuja kuizirisha kwako simba. Sasa tuchunguzane, turidhiane. Na mwanamume kadhalika, mwanamke awe na haki ya kumtuma mjomba wake, kaka yake, nenda kanichunguzie hichi na hichi. Unifahamishe.
Haya ndugu zangu, nakutana kuna hawa dada zetu Mungu amewajalia, alhamdulillah, wao wanavaa niqabu, Mungu walipe kila la kheri. Sasa unapomchumbia na mapenzi yamekisha kuwa mapenzi, labda umefikia kutaka kutoa mahari, unawambia yule dada kwamba acha sasa ni kuone dada. Kuna wengine wana misimamo mpaka na kwamba aka aka utaniona mpaka siku utanioa. Sikuuziana mbuzi kwenye gunia huko wa shekhe. Na hii kesi iliwahi kuja shekhe kwangu, binti mashallah, wallahi ni mustahida, ni mcha Mungu kabisa, na tunamjua kwa sifa hiyo. Sasa kijana ambaye sasa dada ndio imeshafika, tunataka tuoane, nataka nitume mahari nione basi ingalau sura yako. Sasa wanakuja kwangu. Sasa shekhe, hii ni sheria. Nikamwambia eh, dada acha uhuni, funua kuone. Maana yeye anaweza kuona, labda macho anaweza kuona sawa, lakini pua limekaa kama na ule mpiga ngoma za Kongo Rochero la pata hivi. Si umelifunika mjilbabi, mdomo mkubwa kama wa Diamond. Tansami. Sasa wewe umekale tu kwenye jilba, kwenye nikabu, tufunua kwa. Ah, sasa shekhe, akiniona alafu akuniridhia, ah dada acha hata andazi, mtu anafunuaga kawa, analichukua na finya finya, alitaka analiacha hapo, anafunika kawa, anaondoka. Sasa shida iko wapi? Kuna shida Uislamu? Sasa kwa hiyo funua, kwa hiyo ridha, ridhahuma, waridhiane wote wawili. Make mwaki, hii vitu vya wazazi kulazimisha mtoto wa kike utaolewa, hii vitu sio vizuri. Hizi sio ndoa, mnakwenda kuvuruga jamii. Muache mtoto mwanamke aolewe na yule ambaye anayempenda, kwa sharti awe ni mwanamume wa dini. Atakapompenda na ni mlevi, mpiga mziki, mfanya nini, mpiga failo, haiwezekani hata kama kampenda. Lakini tuhakikishe kwamba yule ambaye anayekwenda kuolewa karidhiana na mwenzake. Hiyo ni sharti ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza tulisema tuhakikishe kwamba mume na mke wanajuana, wapo. Ya pili, kuridhika kwa wote wawili. Ama nguzo ya tatu, alwali, Allahu Akbar. Na hapa ndio kuna kimbembe kingine Uislamu, hapa kwenye wali. Yani kuna watu mlishaga oza ndoa, mnawaoza watoto wanawake na hamna nafasi za kuwaoza, ndoa zimekwenda kuwa ni batil. Elewa kwamba ndoa, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la nikaha illa biwaliyin wa shahidayn adl. Haiwezi kuitwa ndoa yenye haikukamilisha haya mambo aliyoyasema Mtume, illa biwaliyin, kwanza apatikane wali, wa shahidayn adl, na mashahidi wawili waadilifu. Kadhalika na muoaji na muolewaji. Hadithi hii inatuonyesha ni jinsi gani ndoa ni watu wangapi? Watu watano. Wakikamilika katika ndoa, hiyo ni ndoa sahihi na ndio ndoa nzuri. Ni kama vile umekaa na mke wako, mke wangu nataka kuoa, hapa haiwezekani, hauoi, paote majani hapa, pawe shamba hapa. Unakaa unauchuna mzee wa kazi, unatafuta watu mashahidi zako wawili, unakwenda kwa walipiga goti taratibu, unakaribisha, unapewa mke kimya kimya. Kisha unakuja kumwambia mama, nimeoa, pressure inapanda inapanda, unapepea unapepea unapepea, akiamka imeshuka hiyo, siwezi kula siku mbili, naanza kupiga uji, mchezo umekwisha. Umeshakuwa na wake wawili, oweni, sio makusudio yako. Alwali, wali ni nani? Kwanza wali anapasha awe ni mukallafun, awe ni mukallaf, at-taklif bimaana aqilun balighun aqilun. Yani ataklifu ni mtu awe baligh, tena awe na akili. Bimaana kama hivyo vitu vile vijaenea, bado haujaruhusika kuwa wali. Unaweza kuwa uko baligh lakini haukuko zuzu, akili mbovu, hauna akili, wewe hauwezi kuwa wali. Na unaweza kuwa uko na akili lakini haujabaligh, bado wewe haujao wali. Wali ambaye anayekuja kumpa mkono yule mwenye kuoa, ambaye ndio wali wake, anapasha awe ni mwanaume, alafu awe ni mukallafun, bimaana balighun aqilun, awe baligh kisha awe na akili. Hizo ndio sharti kubwa kubwa muhimu za wali ambaye analazimika awe. Kadhalika huyu wali ni nani anayepasha kuwa wali? Ndugu yangu, ukijikuta haumo mwa hiyo hisabu,
na ulikwisha muoza mtoto mwanamke na hauna hauko mwa hiyo hisabu, basi nenda kamuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Nenda kamtafutie huyu binti walii wake ambaye anastahili kuweza kumuoza. Jua kama ndoa isiyokuwa na walii hiyo ni batili. Na hapa ndipo panakuja kuharibika ndoa nyingi. Watu unakutana tu watu wamekaa, kwa hiyo Hamisi wewe utakuwa wali. Yaani Hamisi tu anachaguliwa, haijulikani ni nani. Ana nguvu gani kwa huyu mtoto mwanamke? Waislamu nifuateni vizuri. Wali wa mwanamke ambaye anayekwenda kuolewa, namba moja ni baba yake. Namba moja, baba ndo anapasha kuwa wali. Huyu baba atakapokuwa alishafariki, ndio tutakuja kumleta namba mbili. Ima baba alishafariki au baba anakata kumuoza binti yake kwa sababu za kijinga jinga zisizo kuwa za kisheria. Sitaki kumuoza yule bwegi hakusoma. Sitaki kumuoza ni kabila fulani. Sitaki kumuoza ni mfupi huyu. Sitaki kumuoza ni mrefu sana. Ana tumbo likubwa. Siwezi kumuoza. Yani unakata kumuoza binti yako kwa sababu za kijinga jinga. Huyu baba atakapokata kwa hizi sababu, tunakwambia baba dini ilishamaliza. Tunatafuta namba mbili. Baba manake akiwepo akakata kwa sababu za kisheria, tunamuhisabu kama hayupo. Alikufa si hayupo. Namba mbili. Ebana huyu mtoto mwanamke anataka kuolewa, baba yake hayupo nini na nini, alishakafariki. Namba mbili, aliwasi. Wasia. Yaani kuna yule mtu ambaye mtu anajisikia kwamba mzee fulani mimi nafariki, wewe ndio ninakuomba mabinti zangu atakapoolewa, wewe ndio uwe wali wa mabinti zangu. Huyo ndio namba mbili ambaye tunamleta baada ya kukosekana huyu. Namba tatu ni mtoto wa mwenye kuolewa. Mwanamama akitaka kuolewa, alafu alhamdulillah ana mtoto ambaye ni balighun aqilun, ni baligh kisha yuko na akili. Manake mtoto ndo anakuja namba ngapi? Namba tatu, kiasi ambacho inawezekana kwamba hata wewe yule mama wewe ndio ulimpitia. Wewe ndio ulimpitia, wewe huyo huyo unayekwenda kumwoa yule mama ana mtoto ambaye ni wewe ndio ulimpitia yule mama akamzaa yule mtoto. Sasa kumbe yule mtoto ndio walii wako wewe. Anakushika mkono baba, mimi fulani nimekuoza mama yangu. Ndio hivyo. Baba wewe ule ule mtoto wako ulimpitia mama yake huku ndio anakuwa walii wako tena wewe. Kwa sababu mtoto imethibiti kwamba Abdullah ibn Salama alikuwa ni mama ni alikuwa ni mtoto wa Ummu Salama, ndiye aliyekuwa wali wa kumuoza mtume mama yake. Itakuwa ni utovu wa adabu, ndio dini. Kwa mtoto hizi nani tatu hizi mbili zikikosekana, baba wasia, mtoto ndo anakuja nafasi ya ngapi? Ya tatu. Sikilizeni afu utajisikia, je mimi nimo, mbona nilishaga waoza sana hawa. Namba nne, baada ya kuwa sasa hawa hawapo walishaga kufa nini na nini, ndo anakuja kaka. Anakuja nani? Anakuja baba. La samaha Allah, kwanza samaha nini? Wa kwanza ni baba, wa pili ni wasia, wa tatu ndiye anakuja babu. Babu anakuja nafasi ya tatu. Narudia tena kwa sababu ilikuwa, wa kwanza ni baba, wa pili wasia, wa tatu babu, wa nne ndio anakuja mtoto, wa tano ndio anakuja sasa kaka. Sikia we baba mdogo ambaye unakwenda kujitaki herehere cha kumuoza binti wakati kaka yake yupo, ni utofu wa adabu. Atamuoza aje? Mimi ndio baba yake mkubwa, nimebaki hapa. Wewe hauna hiyo nafasi wakati huyu kaka yake yupo. Kaka ndio anachukua nafasi. Yaani kaka ndio anakuja nafasi ya tano. Tena kaka wa kwanza ni yule kaka ambaye anayechangia baba na mama na huyu binti, ndio anachukua nafasi kwanza. Akiwa hana kaka wanaichangia baba na mama, ndo anakuja kaka wanaichangia nani? Baba. Waislamu, kaka wa kuchangia mama tu sio wali. Na huyu mtume alimwashiria akasema kaka na mjomba hawawezi kuwa mawali. Wajomba mlishagaoza watoto wangapi? Mjomba unakwenda kumuoza mtoto wa dada yako, eti tutakuja huko, eti kisa huyu mtoto ni wapoda. Hata kama ni wapoda, we mjomba hauna nafasi ya kumuoza huyu mtoto.
Hata kama ni wapoda, weka kaki wa kuchangia mama, hauna ruhusa kumuoza huyu mtoto. Poda manake, siji, yani wa nje ya ndoa. Si kule tunasema mtoto wa poda. Mtoto wa nje ya ndoa yani. Huyu. Haya, kaka, wafasi ya tano ni wakaka wanaichangia baba na mama. Wafasi ya sita ni kaka wanaichangia baba tu. Kisha jiulize, baba mdogo na baba mkubwa, ndugu zangu, wanakuja nafasi ya sita. Ambapo tizama familia nyingi, si wazee hawa ndio wanaongishaga hizi ndoa. Tena kwa nguvu na kwa kuonesha kama itakuwa ni kinyume na heshima. Mtu analazimisha kuingia nafasi sio kwa ya kwake. Sasa ndio baba mdogo na baba mkubwa anakuja nafasi ya ngapi? Ya sita. Baba mdogo na baba mkubwa hawapo na wenyewe walikufaga, ndio tunaanza kuja kuwakaka wa watoto wa baba mdogo na wa baba. Yaani ni virefu, yani kama nikiamua kubakilia hapa tutacheza. Sasa kuna wale watu ambao Mtume anasema hawana mawali. Kuna watu wawili ambao hawana mawali. Iwekeni hii katika akili. Mtoto wa poda si tunasema wa nje ya ndoa, pamoja na yule dada yetu ambaye ni dada yetu aliyeingia katika dini ya Kiislamu na familia yake hakuna hata mtu mmoja ambaye ni Waislamu. Hao watu hawana mawali. Mawali wake kama alivyosema Mtume wetu Muhammadu sallallahu alayhi wasallama ni hawa: as-sultanu waliyyu man la waliya lahu. Kiongozi wa Waislamu, amir, mufti au qadhi, au hawapo hao, lakini kuna yule shekhe ambaye yeye baada ya kukosekana sasa hao sio wanajulikana kama wapo, ndio anakuja sasa shekhe ambaye ndiye anayesimamia mambo ya dini katika kijiji hicho au katika maeneo haya. Kwa mtoto wote ambaye ni wapoda wa nje ya ndoa, wali wake ni qadhi, kiongozi, wali, amirul mu'minin au shekhe ambaye anasimamia, bi maana hawa watu wawili, dada yetu ambaye aliingia katika Uislamu alafu ikakutikana kwamba hakuna hana ndugu hata mmoja, wali wao ni viongozi. Kwa haraka haraka tumalizie sharti ya nne. Tuseme sharti ya kwanza ni kuwepo, ni kuhakikisha kwamba mke na anayokuja kuoana wapo. Kisha ya pili waridhiane. Ya tatu kupatikane wali, ambao tumezungumza nani wali. Na unapotaka kuoza kumbuka kwamba kila mtu apewe nafasi yake. Kisha ya pili, ya nne inaitwa ashahidaini, mashahidi wawili. Sisi kule kwetu wanasemaga washenga, sijui na huko mnasema washenga. Washenga ni lugha gani ya Islam? Ndio nyinyi mnafanya hivyo. Sasa sisi lazima na ndio kwa maana sasa hiyo haipo kwa sababu sisi kule kwetu shekhe walishaka chukua yule anayekwenda, yani yule ambaye anayekwenda kutaka posa, yule ndo lazima apeleke mahali. Njoo kule kwetu. Huyo mshenga ndio shahidi. Kiasi ambacho anaweza kusafiri akafanya hata miezi miwili ndoa ikasitishwa mpaka siku atakuja. Na hili ndio ambalo labda tunataka tulikosoe kwa upande, sijui labda kwa upande huu jambo hilo linakwenda vizuri. Kumbe yule amshenga maskini ya Mungu, ni hata kule nyumbani nimeuliza mshenga ni nani. Kumbe mashaallah kuna tofauti ya mshenga na nani? Na wali. Na shahidi. Kumbe mshenga ni yule ambaye unayemtuma kanitakie posa kwa mzee fulani. Shahidi ni yule ambaye atakayeshuhudia siku ile ambayo watu wameuana. Haya, kwanza nishukuru kwa kuwa hilo jambo kwa hapa liko kinyume na nyumbani. Nyumbani kama ukishawachagua wazee wawili wakakupelekea posa, wakakurudishia majibu, basi itakuwa ni lazima hao wao ndio wakuletee nini? Mahari. Kiasi ambapo kwa kweli nyumbani palitokea jambo ambalo siku moja ilikuwa ni vichekesho, ndugu zangu wa Kiislamu. Asili ya shahidi unaweza kumchukua pale pale kwa wale wote wale waliohudhuria. Wale waliohudhuria unamchagua pale pale. Sio lazima umuandae kabisa mapema. Bwana wewe ndio utakuwa shahidi wangu. Sio lazima. Ni pale wanapotaka kuoza wanachaguliwa mashahidi. Tena ni vizuri Mtume sema shahidai al-adli, mashahidi wawili waadilifu. Unamchagua mzee eti pamoja na uzee wake, kidevu kimekaa cheupe kama mwanamke, kama yai, hana mandevu, unaenda kumchagua. Hawa hawafai kuwa mashahidi kwa kweli, ila kwa dharura. Kwa dharura mtu unanyoaje ndevu? Wewe ni mwanamke,
Kuna sehemu moja Uganda, kuna msikiti, wana huyo msimamo, jamaa mmoja amekuna kutawadha, hana ndevu hata moja. Wakampiga mgongoni bana, ikuana wake ni kule nyuma. Ebana wewe vipi? Hauna ndevu Sheikh. Unanyoaje ndevu una kama mwanamume, mwanamke bana, wewe vipi? Na ndiko maana ndugu zangu, utizame kuna kitu kinaitwa ghazwatul fikri. Wazungu walikiweka ili kufanya watu waonekane kama kwanza watu wenye ndevu ni watu wabaya sana. Tizamani filamu zinapochezwa, sijui mko mnasema vibandia au mnasemaje bandia, vile vibandia vile viuaji uaji vya sinema vingi vinakuwa na ndevu. Yaani unakuwa na fikra kuona kama mtu akiwa na ndevu ni bandii bandii, acha vitu vya hivyo. Wallahi sura ukiwa na ndevu hata ukiwa na sura mbaya kidogo panakuaga ka afadhali. Una sura mbaya na unajua ndevu, wewe unakuwa kama sokwe. Utasabicha sio makusudi yako. Ala, sio maudhui yangu ya masala ndio maana kiingia kwenye ndevu hapa. Naweza nikafika hapo watu wakanipiga makofi. Naendelee. Na acha tuendelee katika shahida ilaji. Siku moja nimalizie tu kiswa. Tulikuwa sehemu inaitwa Kanyosha, shekhe alipaona anapakumbuka vizuri, sehemu ile ndio palifanyika ndoa. Yaani tuseme kama vile Temeke huko ndio inafanyika ndoa. Sasa tumefika, ambaye anayeoa kafika, tumekaa sasa mpaka MC anasimama. Haya, tunasoma Qur'ani, Qur'ani imesomwa. Baada ya Qur'ani, sasa siku hiyo ilikuwa ndoa, ni mahari na ndoa, mahari na ndoa. Sasa MC amemaliza, kwa hiyo tunawakaribisha mashahidi wawili, wanaanza kuwatazama wale wazee ambao wanastahili kuwa mashahidi. Wazee hawapo. Unaona hiyo? Kumbe hii huku iko vizuri sana. Wale wazee hawapo. Mbona wazee hawapo? Ikabidi Sheikh, tuko mfano tuko Temeke huko, wazee wanaishi Buguruni huko. Tena hii ya kuchukua masafa kweli. Sasa tafutana na wazee, piga simu. Anapokea Mzee Hamisi. E bana, vipi Mzee Hamisi, mnafika wapi? Jiulize, tuko Temeke tunasubiri mashahidi. Mzee Hamisi anasema, "La, Mzee Musa yuko anaoga, mtusamee kidogo." Allah, tumekaa tunasubiri. Jamani, samahanini kwa kweli, fanyeni subira nini na nini, wako wanakoga mashahidi. Allahu Akbar. Tumekaa sasa, Mzee Hamisi kamaliza kuoga, wamekwenda wanakuja sasa. Jamani, mnafika wapi? Tuko tunakuja. Subhanallah. Yaani wanafika sehemu ya kutaka kufika hapo Temeke. Kumbe Mzee Hamisi anapigiwa simu hivyo, mnafika wapi? Sheikh, samahani, tumesahau mahari, tunarudi Buguruni kuichukua. Sasa kumbe mashahidi ni wale ambao wako pale. Wale ambao wako pale. Ambao ndio wanastahili kufanya nini? Kuleta ushahidi. Alafu kuna kitu kingine mimi nakionaga, sijui kama huku ninafanya hivyo. Leo unakuja kabisa umesimama. Mimi Mzee Hamisi bin Juma na mwenzangu Maulidi bin Hassan ndio mashahidi wa ndoa hii. Kwa hiyo tunathibitisha na kuhakikisha kwamba Amina amekubali kuolewa. Ya Allah, sio uhuni huyu. Hivi Amina kweli umethibitisha kweli kama kakubali? Unasimama tu pale unasema. Aona pasha kwenda kumuuliza kule Amina. Unapasha kwenda kumuuliza Amina kabla ya kuja kuleta ushahidi wako. Amina umekubali, sisi ndio mashahidi wa ndoa hii. Amina umekubali kuolewa. Ndio unatuletea ushahidi. Unasimama haujaleta ushahidi. Au kuna mtu atasema, mimi huu ndo nilipelekaga posa, na mimi huu ndo nilipelekaga mahari. Aya, tukumbuke na kukubali ya kwamba Waislamu, kuna wakati ndoa manake mahari ilitolewa mwezi wa kwanza, alafu ndoa itafungwa mwezi wa 12. Hivi huu muda wote bado una uhakika kama huyu na huyu wako sawa? Sasa ingine lazimisho. Kwa hiyo kwa kweli Waislamu, maudhui hii ni ndefu. Acha niishie tu hapa kwa sababu ndugu yangu pia apate nafasi ya kuweza kufikisha hata madogo ambayo anaweza kuwa ameandaa katika siku ya leo. Kwa kweli ni pana tu zaidi, lakini tutosheke na hicho ambacho tumekipata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kumkaribisha Sheikh Abdul Shakur, tumuombe tena Sheikh Zuberi Bizimana azirudie zile yale masharti ya kusihi kwa ndoa. Ataje sharti la kwanza hili, la pili hili, la tatu,
ili ndio afungie ili watu waondoke na haya masharti kwa kuelewa. Sawa jamani eh? Naam, samahani kidogo. Labda ningeanzia kule kwenye nguzo, nguzo ya kwanza. Kwa wale wanafunzi wenzangu ambao wanaotaka labda Kiarabu, azaujani khaliani minal mawana, ni kuhakikisha kwamba yule anayeoa na mwenye kuolewa wawe wamesalimika na vizingiti vinazoweza kuwaziwia kufanya nini kuoana. Nguzo ya pili al-ijab. Nguzo ya pili ni ile kauli ambayo inayotoka katika kinywa cha yule ambaye anayeoza. Nguzo ya tatu ni al-qabul, ni neno tamko ambalo linatoka katika kinywa cha yule ambaye anayeoa. Hizo ndio nguzo tatu. Ama sharti, sharti ya kwanza ni kuhakikisha kama mke na mume wapo. Tuhakikishe kama wapo, tunawaona, tunawajua. Sharti ya pili ni kuridhika kwa wote wawili. Sharti ya tatu ni kupatikana kwa wali. Sharti ya nne ni mashahidi wawili.